Menge yo jiraba. Mm. Buli mtu gwe sporting ane mufura. Isoka mufura mukungu. Mm-hmm. Le nofu kwa wichitiwa. Mm-hmm. No yambala kugao nyeyo. Mm. Echitiwa echo chikuwa ambale. Date chikamu. Te chikuwa. Ate bali nengili jiba sporting amu umuntu. Si uli mtu njiba muwaji. Okubira owe chitiwa. Nene the moment. That establishment. Sembari mani nti nubaku wani ubira. Nchibobera yo fuka bufuka. Ufuka wachitiba butirivu. Kanso kenkuwe yo. Honorable numbers of mlava. Akole denyo Buganda. Ida wagira nyo Buganda. Yes. Nito basaola mua gauni yeyo. Sicha angu chajimu ambaza. Chitibu echo. Yeka tacha chambala. Ila tacha chambadi. Ochulira. Tacha chambala. Na ye tunulira mpuga. Honorable mpuga. Wachitiwa yes. Is a diplomat. Tunulira maiga, tunulira segona. Abantu obona bachi. Babitiwa. Babitiwa. Honorable segona mpuga njukira yekalakasa ako. Nekati, tacha sobola. Yekalakasa ako edda. Iye, wande geyao, natambuza na bigele. Nkichichika lichibadjo. Sichi njukira yekalakasa ako. Yekalakasa ako. Nye, kati. Mpuga na gena kukua na hii kala kasa. Abantu ni bamu. Olawe nawe kwa chiku kanze. Kwa umuntu wakawa rogama. Nafutu nange kenyini. Mwile ngane ye wechitiwa wacho. Atende rane bamu kubira yo. Mune nya. Nena ye. Chote cha sijama. Bamu ila tia gaso no waburu. O wa kakobe. Chacha agenda ye. Sate bubu waidi wagena kukua na hii kala kasa. Oba senyonyi. Chiri nomu. Tuga mbabu gami mweyongire mbumu. Mugende mbumu. Aotiraba. That's the difference. Ndiyo chida. Nti mpuga. Establishment ye mengo imunachari nze. Paka kati. Na habela mpungu. Ya muteka mu. Wachitibu. Wanobu kungu buwe. Wachitibu. Akusola kwe kala kasa. Mungiri ya fi. Ya atakola. Kakati. Government ujukira ya miaka che. Na. Etano. Emala ke miaka etano. Nibajichusa. Wanibajirikawu. Wanibajirikawu. Kakati, nopo, kula okuli ya position, edino kubale miaka chi. Etano. Miaka etano, jisoka jibadeja diplomacy. Ya kukwata mpola. Kukwata mpola. Kuumba umba. Erano volaba, neokwe karakwasa kwa mpogo kumanyi. Let's walk out. Nibafuruma. Nibafuruma, mumirende. Mungiri ya chikungu. Na hiyo kila babu waini, jie yafunya kuchikonde. Iya, chika suka. Hey. Na alinya ni kuntebe wa gurumu. Nkwayo na wamu lalanga, na yenga, guwadi wa doroza, jie, alinga mkungu. Mm. Nisi, tatisi wa achitiwa. Kundi, jeno katumba. Nchikonde ya kola chii. Ya kuba. E mumi ya kasuka. Ya bazake mumi kate mutu. E, na hiyo ujukiro kula kumpuga mkundi ya hiyo. Na yenga ya limu. Mupali ya miti ya limu. Hey. Wasegona, kakati, this is the second phase to gain more elections. Diplomacy komi. Kati yolina kuleta activist. Aguguba. Ajamu ingatona teka mugamu boots. Na imili ya kutebo. Bwichiva chikonde na achikuba. Yes. Bobi wa iningabala. Nguwe kubuli. Abantu masinge chuteba achila vye. Nze nami sinze mpuga. Na ye politikari. Kumbereri wo. Kati. Ate, abantu bachamanya abachela. Ntine mu meeting ya today. Ne yakimanyi. Ndeka kasamu chusa. Ketugenda mu. Kati bwe tugenda. Akasobola. Ne actions zako. Tasobola zikola. Kubanga bino birimo kuyuza makoti. Ne yenkuga bamusike koti. Bajiyuze. How do you feel? Nange si agomba sinyi ate tuba tukola ebintu ebi. Bwe waingira na